Non, mais ce qu'il y a, il faut me dire qu'il me prend bien. Ah, parce que tu me fais un shopping. Il y a une bonne musique, c'est bien. C'est toi qui cosque, on a bédé au caïngé, ce jour, on a un shopping, on a un supermarket. That is out. Nikulize, il m'y a caillote, tu m'as dit que tu as une trust. Ah, c'est ce que tu as. I trust you. La kidin de mes sema. Tena sita kikusikia mwanaume anaingia hapa kwa hii nyumba. Hata kama ni my brother, akuje saa ile mimi. Mimi mwanamke mkubwa, unaweza nichunga kweli? Na nani? Huh? Yo, I will have to take care of you. Nimekaa na yeye miaka mingi. I have to protect that which is mine. Umewahi sikia kwa kuna mwanaume nyuma yangu? Na sijasema tuko na mwanaume just in case. Mbona unitrust? I trust you my dear, lakini lazima nikuchunge. Thank you. Lazima nikuchunge. Kwa hivyo hakuna kutoka nje na hakuna kuingia. Ukae hapa ndani. Okay. Sitaki. Na sitaki kuona mwanaume hapa ndani. Hautaona. Kama mwanaume anatembea kuje sasa ile mimi niko. Okay. Sitaki kuwa na ubaya. Umesema hakuna mwanaume wa kuingia ama kutoka. Ama kutoka. Mwanaume ni mimi. Na je, sasa sitoke? Na mwanaume gani? Ah, ataingia sasa. Wewe. Sitaki. Mimi namwambia namna hii. Unaona hiyo watchman? Nimesema ile mwanaume atakuwa hapa ni watchman peke yake na atakaa hapo kwa gate. Asiingie ndani. Sina kae nje. Kwani anakaa wapi? Huyo ndio kwanza nimempatia mamlaka yote nimemipa yeye. Nimekuelewa. Yes, he's going to take care of this area. Ujaribu kutoka. Ama mwanaume mwingine ajaribu kuingia hapa. Nimekuelewa, nimesikia. Yes. Okay. Bila nimesema hakuna kutoka na hakuna kuingia. Okay, sasa bila uko ndani ya nyumba sitakusikia umeenda. Umesikia? Nimesikia. Si shopping iko ndani ya nyumba? Yes, nimeziona. Umeelewa? Nimeelewa. Umesikia sitaki mwanaume mwingine hata ndugu yangu? Sit out aona. Umekumbuka? Na hakuna mwanaume? Nimekumbuka hakuna mwanaume kuingia ndani ya nyumba. Okay. Nimeenda. Makoa. Makoa. Hii mtu iko wapi? Makoa. Mimi naitana mara ngapi? How many times do I need to call you? Wacha nikuje. Kwani makoa? Wewe nakuita mara ngapi? Pole mkubwa. Pole sana. Yes. Yes, pole sana. Mimi nakuuliza unataka nikuite mara ngapi? Pole pole sikwa. Wewe na mimi nani ameajiri mwingine? Who is the boss? Ni wewe mkubwa. Unajua nilikuwa nakanisha wale kuingia pale kwa ile mlango na bado wanangangana na mimi. Nakuuliza. Eh, pole pole pole. What is this? Viatu iko wapi ya kazi? Uniform. Ah, nilisaidia mtoto wangu aende naso interview. Pole. The act ya watchman kabunja. Unajua pia sengine ikikosa tu ni namna hivyo. Mtosi. Sasa si ungeukanesh tu at least nipate hata chai hapa ndani. Mtosi. Umekuja kukunywa chai ama kufanya kazi? Makoa. Kufanya kazi. Yes. Kazi ya nini? Kazi ya watchman. Watchman. Sema watchman. Watchman. Na urudie useme mimi ni watchman. Mimi ni watchman. Bas. Oje, watchman ni watchman. Sikia namna hiyo. Umesikia? Yaani kweli. Sasa fanya namna hii. Ndio. Kuna kitu nilikuwa nimekuambia na mimi naona nikao umesahau. Chai sasa sina. Hawachana na mambo ya chai. Okay. Okay. Unakunywa chai hapa ni kwako? Hapana. Umekuja kazi? Si umekuja kazi? Ni kweli. Wachana na mambo ya chai. Fanya namna isikia. Ile mambo nilikuambia. Nilisema kuna mwanaume kuingia ama kutoka. Oh. Pale kwa ile mlango. Kwa gate. Hakuna kuingia na mwanaume kuingia hapa ama kutoka. Oh. Sasa hivi ile mimi naenda hapa sijaacha mwanaume. Oh, ni kweli. So, hakuna ile nataka aonekane akiingia. Oh. Umesikia? Oh. I'm the only man. Uko supposed unifungulia mlango. Yes sir. Umesikia? Yes sir. Bibi yangu nimefanyisha shopping yake yote iko hapa ndani ya nyumba. Iko kwa nyumba. Usijaribu kumfungulia gate. Akwambia hata kwenda nje. Haya, By order. Asikanyage kwa ile keti pale. Asikanyage nje. Okay. Mimi ndo nimesema, unasikia? Okay. Nani amesema hiyo? Ni mimi nimesema hiyo. Pole, ni wewe umesema hiyo. Pole mbutoze, ni wewe pole. Nini? Umenielewa lakini? Nimekuelewa kabisa. Nimekuelewa kabisa. Yes. Kwenda fungua gate. Mwanaume yeyote asiingie pale kwa ile keti. Na pipi yako asifike hapa kwa mlango. Ah, hapa anaweza fika kwa hii mlango. Kutoka kwa gate ndio mbaya. Oh. Yes. Ni sawa mkubwa. Hapo umeelewa? Nimekuelewa, nimekushika kabisa. Asante. Nikimbia kwa mlango. Acha. Kimbia gate. Fungua. Nikotoka natoka. Fungua gate mara moja. Sawa. Mimi natoka saa hii. Na kachai msafi. Nimekuambia. Okay. What did I tell you? Mambia chai. Chai mpaka shangapi? Huyu jamani anapenda chai kuliko chakula.
Nilikwambia uwezi ukanichunga. Kuchunga nani? Uwezi ukanichunga. Yaani mpaka unachokora na watchman. Mzima. Mimi ni mtu mzima. Si watchman pia ni mwanaume. Ama watchman sio mwanaume. Enga. Fanya namna hii. Kato chini. Endelea kukunywa chai. Kunywa chai. Usibabaike. Endelea kukula mkate. Mkate ndio hii. Papa nyuka. Endelea kukula. Nimekosea. Kunywa hizi zote ni zako. Hujakosea? Hujakosea. Endelea kukula. Kwa hivyo sijakosea. Hujakosea. Wewe endelea. Nikunywe tu. Kunywa chai. Kunywa, kunywa. Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Ni mimi ndiye. Utafanya ni mwake unga. Utamwaga unga. Niko nyuma yako, kunywa chai. Okay. Kunywa chai. Hii yote ni yako. Mama nyuka. Mtee. Kunywa chai. Unachagua kula mkate kwanza. Kunywa chai. Ukimaliza kunywa chai, uchague ile unataka nitumie kwako. Kunywa chai. Yeah. Okay. Kimeom. Kunywa, kunywa chai. Hizi chai ndio. Si kunywa chai. Si nini nilikuita? Kunywa chai. Kunywa chai. Si, bibi yako alikuita kunywa chai. Bibi yangu. Si uliambiwa unichunge. Si unanichunga. Kunywa chai. Na kulisaje? Hizi mbili unataka nitumie gani? Ili ya kufinya nini? Gani? Ini ya kufinya ni ya kukata stima. Achana na hizi wewe. Kunywa chai. Lepa lepa mkeze. Kunywa chai. Kwa kendu nitembe. Hii nayo. Hii nayo ni ya kufanya ni. Hii sasa ni kukumalishia kabisa. Mama nyoka. Sasa wewe mwenyewe ndio unachagua. Just choose. Alichagua. Aliniambia. Aliniambia nini? Huyo alikuwa na wewe, sio? Huyo aliniambia. Sorry, aliniambia. Uliambiwa mchunge. Ni mchunge. Si umetoa mpaka nguo? Na sija hii jacket ulikuwa umevaa. Ukatoa kwa nini? Aliniambia kuna joto. Relax. Ukatoa tu. Relax. Ati mimi sina ubaya, mimi si. Wewe una ubaya. So kati ya hizi vitu lazima hizi vitu mbili moja ifanye kazi. Chagua. Turuti. Chagua. Hii ni ya kufinya nini? Si nimekuambia? Hii ni kukata stima, transformer na hii nayo inaenda kwa shingo. Chagua moja. Acha basi tumeombe ya mwisho basi ni mimi. Ndio wewe hapa. Yes. Asante papa. Yes. Usaga mbili kwa papa. Yes. I'm going. Hakuna haja ya kuomba wewe kunywa chai. Mimi. Malisa, malisa ndio sasa. Enga, enga, enga papa, enga. Yes. Enga. Malisa kuomba. Enga.